Karibu mpenzi mtazamaji wa channel yetu, hususan mtazamaji bora mfuatiliaji kipindi cha Madam Moto kinachoandaliwa na Masai Global Inc na kupitia hapa channel 10. Tunakutana leo tena ikiwa ni siku ya Jumatano baada ya Jumatatu kuwa na hapa na bwana ndugu yangu Polepole, tukizungumza mambo makubwa kabisa kuhusiana kuelekea uchaguzi mkuu, tukizungumza rais ajaye. Ikumbuke tu kwamba ni zaidi wa makada 25 mpaka hivi sasa ambao wametangaza nia ya wao kuomba ridhaa ya chama chao husika, tunazungumza Chama cha Mapinduzi, wao kuomba nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini leo tunakutana tena tukiwa na mada hiyo hiyo. Mgeni wangu ni yule yule, tunazungumzia kuelekea uchaguzi wa 2015. Makada 25 wameonyesha nia ya kuomba ridhaa ya chama waweze kupeperusha bendera hii kama marais. Ikumbuke tutajii moja moja, lakini leo hii tunakwenda kuwa angazia, kwa maana kufafanua moja baada ya mwingine, ikiwa kwa sababu ya wewe Mtanzania kumfahamu nje, ya kwamba kila mmoja apate nafasi ya kueleza maneno yake pale alipokuwa nyumbani kwake ama sehemu nyingine yote, ukafuatilie ukamfahamu. Lakini sisi pia tuna haki hivyo. Ninaye mwana CCM hapa, Humphrey Polepole, tutakwenda kuwazungumzia makada wafuatao. Makada ambao tutazungumza siku ya leo, tutazungumzia si mwingine, anakwenda kwa jina moja Makamba. Huyu ni General Makamba. Tutamwangazia ujione leo. Makamba nani, ametoka wapi na yuko wapi, amefanya nini? Je, anafaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, tunapaswa kumpatia dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM? Baki nami tutafuate pamoja. Lakini si peke yake yeye, pia ninaye mwanachama mwingine kuzungumzia, Mwigulu Nchemba. Ana dhamana ya naibu waziri, lakini ameomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM, kuomba nafasi hiyo. Je, unamfahamu? Ametoka wapi? Kwa pia amefanya nini? Je, tumpatie dhamana hiyo? Tutamfafanua naye mmoja mwingine bali mwingine. Lakini ninaye mwana chama mwingine, kada wa chama huyu. Si mwingine, anaitwa Wasira Tyson aka maarufu kwa jina hilo. Je, unamfahamu? Je, anatufaa kuwa rais? Tutamwangazia kwa upana wake, kwa mwangaza wake. Lakini mwisho wa siku tutasema je, anatufaa tufai. Lakini pia wewe kumbuka, tutakuwa sema kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuambia je, nini mtazamo katika haya. Si mwingine tena huyu hapa, anaitwa Samuel Sita. Kutoka Tabora. Ana dhamana kubwa katika nchi, ana historia kubwa aka Standard and Speed. Tutamwangazia naye, je, unadhani anafaa? Ana vigezo? Unamfahamu vipi huyu mtu huyu? Tutamzungumzia hapa kwa upana wake, lakini pia utakuwa na nafasi ya kupiga simu toa mtazamo wako. Lakini hatuishia hapo, tutamwangalia ndugu yetu Membe kutoka kule ambapo gesi ipo, kama waziri wa mahusiano kimataifa. Tazungumzia waziri wa mambo ya nje Membe. Je, unadhani anafaa kuwa rais wetu mtarajiwa, apewe dhamana chama kupeperusha bendera hiyo? Tutazungumzia pia. Lakini kama haitoshi, tunaye huyo hapa, anaitwa nani, Edward Lowassa. Je, anafaa kuwa rais wetu? Unamfahamu vipi? Ana mazito yepi anafanya kwa taifa hili? Ametikiswa wapi, akawa imara wapi? Tutazungumzia kwa pana wake. So mimi ndio nazungumza, ni naye Humphrey Polepole upande wa pili wangu hapa, mkono wangu wa kulia, ndio tutazungumza naye. Humphrey, karibu kwenye kipindi. Asante sana. Leo hii tunazungumzia kuelekea uchaguzi wa 2015. Makada wa chama zaidi ya 25. Mpaka mwisho wa wiki watakuwa kama 40 kama sio wote kabisa. Mawaziri wote inawezekana wakawa wameonyesha nia hiyo. Hii ni kwa sababu gani? Sifahamu. Kipindi kijacho tunazungumzia kwa nini nafasi ya rais ni rahisi sana kila mmoja kufikia anaanza kupewa. Lakini leo tunazungumzia hawa hapa ambao tuko nao. Tuanze na nani, Humphrey? Hebu tuchagulie hapa mmoja, halafu naambie tuanze na nani, unamfahamu vipi, na uambie Watanzania wanamfahamu vipi mtu huyu kwa upana wake. Lakini kumbuka utapata nafasi ya kupiga simu baada ya kwa tumemaliza hapo. Tunajitahidi kwenda kwa haraka sana ili wewe upate nafasi ni nini tufanye. Anachanga karata Humphrey pale, na baada hapo anachukua karata moja, tutashika mkononi, nitakwambia ni nani tunaanza naye. Ananikabidhi hii hapa. Ni nani huyo? Kwanza nashukuru sana Albert. Ningeomba kusema huyu ni mwana CCM, kumbuka anazungumzia wana CCM wenzake. Karibu. Naomba ningesema neno ya utangulizi kidogo, halafu then tutazungumza mmoja baada ya mwingine. Karibu sana. Mimi ningeanza kusema tu Watanzania wenzangu, naomba wanielewe kwamba ninachojaribu kufanya ni kwa mapenzi mema ya taifa letu. Ninasema haya kwa moyo mzito kabisa. Ninasema haya kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kwamba nafahamu taifa letu lina wakati mgumu tunapoelekea kufanya uamuzi mkubwa kwa taifa letu kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Lakini umeweka vizuri, na mimi ni mtu ambaye kwa kweli nina
faraja, furaha, na najisikia mwenye amani kubwa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Watu wanaweza kuwa na taswira nyingine, lakini mimi bado ninaamini katika misingi ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimekuwa mfano Afrika, chama ambacho kuanzishwa kwake mwaka 77 kuliakisi dhamira ya kweli ya kutuleta pamoja kama Watanzania. Kwa bado ninaamini katika misingi hiyo, misingi ambayo si tu iliazimwa kutoka kanuni ya mwana tano, imani ya mwana tano, na sasa imani ya mwana CCM, kusema ukweli, kutokuwa mtu wa fitina, kutumia elimu yako kwa manufaa ya watu. Wanasema uongo kwangu mwiko. Uongo kwangu mwiko, fitina kwangu mwiko. Na vitu kama hivyo. Kwa ninasema haya si kwa maana ya kuendeleza mjadala usikuwa na tija. Lakini kwa maana ya kwamba mimi pia nimeguswa kama ulivyoeleza kwamba tunasema watangaza nia wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sio siri Chama cha Mapinduzi ndio chama kiongozi sasa hivi kwenye taifa letu. Unapokuwa kiongozi unatakiwa ufahamu kwamba watu wote wanakutazama wewe. Unapokuwa kiongozi unatakiwa kufahamu kwamba lawama zote zinakuelekea wewe. Unapokuwa kiongozi unatakiwa ufahamu kwamba mishale yote itakayorushwa itakuelekea wewe. Kwa hata wakati huu watu wa CCM wasikwazike kwamba tunawazungumza wao, kwa sababu wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kuna sisi tunajaribu kusikupiga mawe, lakini kujaribu kujadiliana na kutoa ushauri ule unaweza ukapatikana, basi utachukuliwa. Ule ambao unaweza kuwekwa pembeni utawekwa pembeni, lakini mwisho wa siku sisi kama Watanzania tukitumia nafasi yetu, haki yetu ya uhuru wa maoni na kuzungumza na kuweka mawazo yetu hadharani. Sasa hawa watangaza nia wapo kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, wako kama 6 hivi. Nilitaka nifanye tofauti na kwanza mmoja mmoja. Ningesema Chama cha Mapinduzi kina mtihani mkubwa sana. Na naomba kabisa Chama cha Mapinduzi na wanachama wake na makada wote tusijitoe ufahamu kwamba hawa makada wote wana makundi yao yanaowaunga mkono, na wamefanya kazi kubwa kweli ya kutengeneza mtandao wa kuwaunga mkono. Na tusijitoe ufahamu kwamba mtandao kama hii katika historia ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 95, mwaka 2005 na sasa mwaka 2015 haijakuwa na sifa nzuri ya kukiimarisha chama zaidi kukidhoofisha. Mwaka 95 chama kilitetemeshwa na mitandao hii. Mwaka 2005 chama kilitetemeshwa zaidi na mitandao hii. Leo hii tumerudi pale pale kwa ubaya zaidi kuliko 2005. Sasa kwenye CCM watu wasijitoe ufahamu kwamba mitandao hii sio kuimarika kwa demokrasia ndani ya chama, lakini mitandao hii inapokuwa inaenenda pasina kuheshimu misingi ya kukiweka chama mbele na maslahi ya chama mbele na taifa, chama kinabomolewa, inaweza kuwa kinabomolewa kidogo kidogo, na mwendo si mrefu hatutakuwa na habari nzuri tena kuhusu CCM. Kwa wale wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi watakiwa wafahamu kwamba watangazania ambao harakati zao zinawapeleka wao mbele na kukidhoofisha chama, chama kinapaswa kujitafakari. Kwa hiyo nitaka tuanze kusema hivyo. Baada ya kusema hayo, ninataka nianze na makada watatu. Wako wengi, lakini wale wengine tutakuja kuwajadili baadaye. Wa kwanza nianze si na wawili na nianze na hii ni kama chukule nianze na wawili kwanza, alafu watafuata wawili wengine, alafu nitamalizia na wawili wa mwisho. Wawili wa kwanza, jamani, nasema hivi kwa maana njema na msije mkanielewa vibaya, na nasema hivi kwa maana ya kujenga. Wawili wa kwanza nataka ni watazame Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Ndiyo. Pamoja na Mheshimiwa Januari Makamba. Hawa wanajumuisha kundi la makada vijana ambao wamejitokeza kuwania hii nafasi. Ushauri wangu, tuanze na Januari Makamba. Huyu ni kijana mahiri, msomi, ameshashiriki, ameshatumikia
si tu utumishi wa umma, lakini kwa nafasi ya uongozi kwa maana ya ubunge pamoja na unaibu waziri. Ndiyo. Amekuwa mtumishi wa umma si mwendo mrefu kwa sababu ya umri wake. Kwa ninamuona mwaka 2000 mpaka 2005, 2005, 2010, 2010 ubunge mpaka 2015. Katika utumishi wake wa umma, mambo ya nje, ofisi ya rais Ikulu, then baada ya hapo jimbo la Bumbuli. Mimi ningeshauri kwa mapenzi mema kabisa, huyu ni hazina. Tungetamani sana kumuona tunampika vizuri zaidi, akapate uzoefu mzuri zaidi wa namna ambavyo serikali inajiendesha, inaongozwa, na namna ambavyo angeelewa masuala mbali zaidi ya jimbo. Nafahamu amejinasibu kwamba ameshatembea nchi nzima na mheshimiwa rais kipindi hiko, lakini matatizo yanatofautiana na muda unakwenda. Angepanda kutoka naibu waziri twende kwenye nafasi ya uwaziri kipindi kinachokuja, na ingemjenga kuweza kuwa material hata ya waziri mkuu. Anavyozidi kuongeza uzoefu huu, kuna kitu kimoja ambacho vijana huwa hawana, kinaitwa hekima. Hekima huwa inakuja na wakati. Kwa unaweza kusema huyu ana kila kitu, ana akili, ana busara, lakini hekima ya kumfanya atoshe na kuenea kwenye nafasi ya kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii inaweza kusema anahitaji muda zaidi. Kwayo, kwa hiyo kwa uzoefu wa utumishi wa umma pamoja na ubunge wa awamu moja, mimi nasema hii wana CCM watafakari kwa kina ya kwamba bado nafasi ni nzuri, lakini huu si wakati mwafaka kwa yeye kumpatia dhamana kwa nafasi hiyo kubwa. Wanasema uzoefu sio uzoefu ndio uliopeleka taifa kufikia hapa. Mwenzake ambaye mshika katiba chini yake pale amezungumza kwenye hotuba zake, sio kwamba uzoefu ambao wale wote waliopewa kazi madaraka mengi, yani tulipo hapa Tanzania ni kwa sababu ya uzoefu. Yani uzoefu kwamba ana uzoefu na uzoefu, lakini kumbe hana utashi binafsi. Kwa hiyo kumbe inawezekana uzoefu usio, lakini anafaa kwenye hilo. Mimi nitakwambia kitu kimoja, hatua tuliofika ya taifa hili, nilishaeleza wakati mwingine kwenye kipindi hapa, zile awamu nne, tumeshafanya kila kitu cha msingi kinachotakiwa kufanywa. Kitu ambacho kimekosekana kwenye taifa hili ni kile kitu cha tofauti ambacho kinatakiwa kiongezwe katika tuliyoyafanya ili tuondoke hapa tulipo kwenda hatua kubwa zaidi. Na mimi kwa fikra zangu kile ambacho kimekosekana ni uongozi. Kiingereza ni neno zuri zaidi ukisema leadership. Tumeshajenga barabara nyingi kweli, lakini bado tuna umaskini. Tumeshajitahidi kuboresha reli, lakini bado hatujafika hatua. Tumepata gesi, lakini kama vile bado. Tunajaribu kulima na kilimo na kila kitu, lakini kama vile bado. Ni kitu gani kinakosekana hata tusiweze kuchomoka hapa tulipo tukaenda juu zaidi? Tunarushwa, na kila mtangazania amesema nitaondoa rushwa. Hivi kuondoa rushwa ni swala au swala ni kutoa uongozi wa namna gani tutashughulika na sababu sababishi za rushwa? Sasa nje ya hapo, nje ya hapo, nimesema ana kila kitu, lakini anahitaji hekima itakayomwezesha kutenda na kutoa uongozi. Kwamba umeiona historia, umeisoma historia, umeishi historia, unawajua watu sawasawa, umeuishi uongozi, na unaweza ukatuonyesha kule tunakotaka kwenda, ili huko kutupatie hamasa ya kutenda siku hadi siku kwa miaka mitano kwa spidi zaidi kuliko kutazama hatua hizi za miaka mitano ambazo hazitaarifiwi na dira ndefu. Ambazo hazitarifiwi na dira ndefu. Tumwache huyo sasa, tumweke pembeni, nikiamini kabisa wapenzi watazamaji wanafuatilia hivi. Kumbuka tunazungumza hivi sio kwamba tunapatia kazi rahisi kamati ambayo tunataka kuwachuja hawa, ila kama Watanzania tuna sababu ya kuzungumza, na kama ambao tunawatarajia kumpata rais aliye bora tuna sababu ya kuzungumza. Haya yanayozungumzwa hapa yanazungumzwa pia katika mazingira tofauti tofauti, nje ya media kama hii, huko waliko Watanzania wanajadiliana na kutoa karata, huyu anafaa, huyu hafai. Usione kitu kigeni sana. Karata ya pili ni nani? Aliyefuata ni mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba. Ningesema huyu naye ni mojawapo ya vijana wetu mahiri kabisa kwenye taifa letu, kwenye serikali na kwenye chama.
Sio tu mahiri, mzalendo. Ehe, na naweza kusema labda kila mtu anaweza kujisema mzalendo, lakini mahiri kabisa. Amehudumu pia kwenye utumishi wa umma, lakini pia amehudumu kwenye chama, na pia Januari kwenye chama, na baadaye akapata naibu nafasi ya ubunge, na ubunge unaibu waziri fedha. Ana sifa zote kama nilivyosema kwa Januari. Yeye pia utumishi wa umma sio utumishi wa umma mwandamizi au mtumishi wa umma mkuu ama mkurugenzi kwenye utumishi wa umma. Bado alikuwa anajenga weledi wake, bado alikuwa anakuza weledi wake kwa maana ya utendaji katika utumishi wa umma kabla hajaenda kwenye kinyang'anyiro cha uongozi wa kisiasa ubunge. Ubunge pia term moja jimbo lake huku Singida, nafikiri Iramba huku, amemaliza. Baada hapo unaibu waziri, ninamuona tena kama ambavyo anajinasibu na kusema yeye ni Sokoine, naibu wawili katika wizara hiyo. Ni kweli yeye ni Sokoine wa pili, lakini anahitaji bado, na hili nikilisema ni gumu kulielewa, nafasi ya urais ni nafasi ya baba wa wote. Tukizungumza Kiafrika na kidesturi kwamba tunamweka hapo baba, ni baba wa wote, mwenye mamlaka uhalali wa kuwaitisha wengine. Katika hali ya taifa tulipofika, tuna changamoto nyingi, tuna kila kitu, lakini inaonekana tuna changamoto ambazo haziondoki, hazisukumiki, kama ni takataka hazifagiliki. Unataka mtu ambaye ana uhalali wa kusema acha. Unataka mtu ambaye si mkali. Nilisikiliza hotuba yake, alizungumza akasema hawa watu tutawafunga na nitahakikisha tunawafunga. Raisi anatakiwa kuwa mtu mpole, mtu mkali lakini mpole, anayefahamu yeye kama raisi ana nafasi yake ya uraisi, ana mipaka yake. Ukiwahamasisha watu kutaka kule tunakotaka kwenda wakuone, basi kila mwenye jukumu lake katika mamlaka ya nchi atatenda. Kwa hutokuwa na hofu ya kusema hivi alishafungwa au hakufungwa, kwa sababu kufunga watu sio kazi ya raisi, ila ni kazi ya mfumo wa utoaji haki, mahakama, na hapo serikali, polisi na vitu kama hivyo, na yule anaendesha mashtaka na kila kitu. Anahitaji kupata kuiva zaidi kwenye nafasi ya uongozi. Amefika sasa unaibu waziri, ninamuona bado kama mbunge mwenye sifa ya kupata nafasi ya uwaziri baada ya kuwa amehudumu kwenye nafasi ya unaibu waziri, ashike sasa waziri wa fedha ama wizara nyingine nyingineyo, ili baada ya hapo miaka mitano inayokuja, kama nilivyomuona mwanzake mheshimiwa Makamba, wanaonekana kuwa sehemu ya bakuli la kutupatia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, cheo ambacho ni kikubwa kabisa na namba tatu kwenye taifa letu katika muundo wetu wa serikali kama ulivyo kwenye katiba ya mwaka 77. Na wananchi wa jimbo lake wangependa sana kuona utumishi wake unaendelea kwa maana ya uwakilishi. Bado ni kijana. Halafu yeye na Januari, nikifunga mjadala sasa, wana miaka 40 mwanzoni. Miaka 40 mwanzoni tuwapatie uraisi wa awamu moja. Unajua uraisi ni miaka mitano, ndio wananchi wanaamua hivyo. Kwa wakikupenda watakuchagua tena, lakini ule mkataba ni wa miaka mingapi? Mitano. Sasa ukawa raisi ukamaliza muda wako una miaka 46. Tumekupoteza nguvu kazi ambayo ingeweza kuhudumu tena. Hivi unaweza kuwa raisi una miaka 46, umesha kuwa raisi mstaafu, vipi utarudi kugombea jimbo? Vipi utataka unanielewa? Ukisha kuwa kwenye uraisi ndio umemaliza. Sasa busara na hekima ituongoze kwamba hawa tuwaendelee kuwatumia katika nafasi yao ya uongozi wa kati. Mimi na wasiwasi unaweza kufika hapo ukashangaa yale ya Burundi akwambia naongeza mimi. Nataka kuongeza. Kwa hiyo hilo ni tatizo na uzoefu. Mimi ni kijana na ninapenda maslahi ya vijana yaliyo mbele, lakini uzoefu wa kuchukua kijana ukamweka kwenye nafasi hii kubwa. Nafahamu watu wengi wanasema huyo mzee huyo. Mimi si mzee, nilimo kwenye tafsiri ya ujana, lakini hata fikra bado ninafikiri kama kijana. Uzoefu unaonyesha wale waliingia kama vijana tulipata nao tabu Afrika. Na mfano mzuri ni Eduardo dos Santos, rais wa Angola, mpaka leo yupo na ndio amehudumu kwa muda mrefu kuliko wengine. Rais, mimi kama raia wa kawaida kwanza nikaongea mambo haya,
rais wa Kongo Kabila ameingia kijana mdogo kabisa. Leo hii kuna hofu na tetesi, kila mtu anaelewa kinachotaka kuendelea. Mheshimiwa rais wetu, mimi nasema kwa unyenyekevu kama raia tu, ninaweza kuzungumza mambo yoyote. Burundi ni lile lile tunaliona. Juu ya Burundi tunasikia kinachotaka kwenda kutokea huko. Kwa hiyo Madagascar, hivyo kijana mmoja mdogo tu, unajua amepata shida kabisa. Tumesaidia hapa Tanzania kuwaweka wakae sawa na niko tagundua hawa vijana wanaruka hatua. Hautakiwi kuruka hatua kwenda kwenye hatua ya mwisho wakati bado una hatua nyingi za kutumikia watu, utumishi wako kwa Watanzania, tukakufaidi mpaka tutakaposema sasa imetosha, nenda kwa nafasi ya juu. Kwa hiyo ningesema yeye pia tuifunge hapo. Sasa baada ya hapo naomba niende kwa haraka makada wawili. Hawa nataka ni wajadili kwa pamoja. Ndio. Albert. Yes. Hawa si mwingine ila ni mheshimiwa Membe na mheshimiwa Lowassa. Sio siri kwamba kwenye CCM ukizungumza kwenye ubondia neno heavyweight boxer. Heavyweight, hawa ndio ma heavyweight sasa hivi kwenye kinyang'anyiro. Yaani heavyweight kwa maana ya umaarufu waliojizolea, si kwamba ndani ya chama washakubaliana hawa ndio vinara, lakini kwa umaarufu waliojizolea tunaona nje ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi wanachama wengi wanaonekana kugawika kati ya upande wa Membe na upande wa mheshimiwa Membe na upande wa mheshimiwa Lowassa. Na hawa wawili siwaoni wakikaribiana. Ninamuona mheshimiwa Lowassa akipiga hatua kubwa kwenda mbali na Membe, na Membe akipiga hatua kubwa kwenda mbali na Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amesema sijajiandaa kushindwa, na mheshimiwa Membe amesema katika wote waliotangaza nia sijaona ambaye amenizidi sifa, kwa mimi ndiye yule ninayestahili. Hawa wawili wana command makundi makubwa kabisa katika watangaza nia ndani ya CCM. Na haya makundi nayatazama kama makundi ya mwaka 95. Haya makundi nayatazama kama makundi ya mwaka 2005. Hawa wawili wasipokaa, wazee na watu wenye hekima na busara na vijana wanaojitambua na watu wazima kwenye Chama cha Mapinduzi, kuona ni namna gani hawa kampeni zao haziendi mbele zaidi ya maslahi mapana ya kuimarika na kubaki kitu kimoja, Chama cha Mapinduzi, wanaweza kuwa msingi wa kukivuruga Chama cha Mapinduzi. Wanaweza kuwa na dhamira njema ya kuwa rais, unaweza kuwa na dhamira njema ya kuwa rais, lakini harakati zao za kutafuta urais huu zinaweza kuwa zinakwenda kukigharimu Chama cha Mapinduzi. Uamuzi usiokuwa rahisi ambao mimi naweza nikashauri ni kwamba hawa wawili wote chama kiwaweke pembeni. Weke kapuni. Kiwaweke pembeni. Kwa maslahi ya chama. Kwa maslahi ya chama. Na ni uamuzi mgumu kabisa, lakini chama kitakapokuja kuwajadili hawa wawili wawekwe pembeni, ili wale watu wanawasapoti wao waambiwe sasa hakuna wagombea wenu, rudini mkae pamoja kwenye chama. Atakaye kwenda kukiuka akasema anaondoka zake, huyo tunajua hakuwa mmoja anaweza kujitoa huko. Sawa, na mimi nasema atakayeondoka kwenda nje ya CCM kwa sababu tu tumeamua katika namna ambayo italinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi, tutajua huyu hakuwahi kuwa mwenzetu, kwa sababu kuwa mwenzetu ni wakati wa raha na wakati wa shida. Na raha si kwa maana ya vitu vya kutafuna na kunywa. Raha ni kuweza kuambiwa pia haiwezekani ukapata kitu hiki wakati huu, kwa sababu inabidi wengine pia wapate kitu hicho. Na hapa simaanishi wengine wapewe urais, la hasha, na maanisha kwa namna ambavyo wametengeneza kambi zao na namna ambavyo wanafanya kampeni zao. Kwa mfano, ngoja nikwambie kwa maelezo ya ziada. Hivi unajua, nakuuliza wewe. Unaona, umeshaona kampeni zao? Umeona ufuasi wao? Umeuona? Bila shaka. Unapata picha gani tukisema tunamchukua Membe tunamweka Lowassa pembeni? Si uamuzi mdogo. Wangu wanasema huyu mbaya. Kila mtu, mimi nimefuatilia kwa kina, tukisema matumizi ya fedha,
wote wanatumia matumizi ya fedha. Hakuna mtu anatembea anagawa maji. Kila mtu anatumia fedha. Na nitaka baadaye nisisitize hizi fedha kuna paswa kuwa kuna utaratibu mzuri. Anayetumia fedha katika watangaza nia si mmoja. Wote wanatumia fedha. Huyu ana kundi la watu, huyu ana kundi la watu. Simoni ukamtoa huyu akakubali. Yaani umtoe Lowasa umuache Membe au umtoe Membe umuache Lowasa. Utapata tabu. Na mmoja akasema natoka nje ya chama. Chama pia hakitabaki. Au huku natoka nje ya chama. Au huku natoka nje ya chama. Ni mikono yote miwili. Huyu akasema natoka nje ya chama. Huyu akasema natoka nje ya chama. Chama bado kitakuwa kimepoteza mtendakazi mkubwa kabisa. Kwa mimi busara inatakiwa itumike. Hekima zaidi kwamba ninyi wawili mnakipenda Chama cha Mapinduzi, wanasema ndio. Mna hakika kwamba mnakipenda Chama cha Mapinduzi, wanasema ndio. Basi nawaomba sio tu kipenda, mnakitakia mema Chama cha Mapinduzi. Mnakitakia mema, mnataka kidumu kwa miaka mingine 50 inayokuja, wanasema ndio. Tunawaomba mjitoe kwenye kinyang'anyiro hichi. Atakayekataa kujitoa ni mkorofi. Nitakupa mfano mmoja. Ndio. Kuna wanawake wawili walikuwa wanagombania mtoto. Ndio. Wakati wagombania mtoto, mmoja sasa, huyu mwanangu kabisa, mwingine sasa mwanangu kabisa. Sasa tufanye hivi, usimtoe wote wote tugawanye. Umkate nusu hapa chop, kio umechukua nusu. Yule aliyosema bwana bwana. Basi yule alikuwa mwenye mtoto akamwambia, usimpae usimkate, usimkate. Mpe tu mwenzangu huyu. Mfano akasema wewe usinilete ubwege, mwenye mtoto ni huyu hapa. Sasa ndio hapo. Kwa sasa hapa tunataka tuache CCM salama. Mimi naomba kila siku. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi huko njiani tukitembea nasema na wewe ni CCM, mimi sikupendi tena. Sasa mimi sikuwahi kuomba unipende. Sikuwahi kuomba unipende. Wewe si chama chako fulani, ndio. Mimi chama changu fulani, ndio. Katiba inatupa haki ya kuwa wanachama wa vyama vya siasa. Na baada ya kutafakari kwa kina, tunaamua mimi ni mwanachama wa chama hiki. Kwanza nina wajibu wa kuzungumzia taifa, kwamba taifa limefika pahala ambapo linataka kiongozi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, ambaye atakuja kutuvusha, kutufanyia matengenezo, kutufanyia uboreshaji wa mifumo, mambo ya maadili, mambo ya uwajibikaji, mambo ya taasisi za uwajibikaji, kwenda chini ya pale juu ambapo watangaza nia wengi wamesema. Barabara, nitapiga vita rushwa, nitajenga shule, nitaleta nini, nitawaletea nyumba, nitafanya nini. Hayo ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa yanafanyika. Yatafanyika vizuri zaidi tukipata kiongozi ambaye anaweza kutuonyesha ile Tanzania ambayo kila Mtanzania angependa kuwa huko. Halafu sisi wote wananchi, watumishi wetu wa umma, viongozi wake wasaidizi, wakaitazama ile Tanzania. Kila aliyepewa dhamana ya kutenda siku hadi siku atatenda kwa morali wa juu. Leo hii tunatazama kesho, kesho kutwa. Hatuwezi kupiga hatua kwa sababu hatujui kule tunakotaka kwenda kunaonekanaje na kukoje. Kiongozi wa namna hiyo anapaswa kuwa na moral authority, anapaswa kuwa na social legitimacy, anapaswa kuwa mtu anayekubalika na watu, mtu anayekubalika bara na Zanzibar, mtu anayekubalika miongoni mwa makundi ya watu, mtu ambaye Kiingereza unasema ana calling power, ana uwezo wa kuitisha wengine, mtu ambaye anaweza akasema, nakupa mfano, anaweza akasema sikiliza, tuna tatizo hapa Maalim Seif, naomba uje mara moja hapa. Wilbrod Slaa doctor, mheshimiwa, naomba uje hapa. Halafu profesa Lipumba, naomba uje hapa, nataka tukae jambo hili tulijadili mpaka litakapoisha. Hasa mtu ambaye ana mamlaka hayo ni mtu ambaye rekodi yake ni nzuri, hana matatizo, lakini pia ana hekima. Unapozungumza hekima ndio inafanya wale ndugu zangu wawili tuwafanye nini? Tuwaondoe. Na hawa tunawaondoa kwa maslahi ya chama. Nisitaka kuingia kwenye details za matatizo yao kwa sababu leo hatuzungumzi matatizo. Nataka nizungumze matatizo kwa watu wawili waliobaki. Okay. Wakati tukiendelea kukumbusha mpenzi mtazamaji unaofuata kipindi hewani ni Mada Moto kinachoendelea na Masai Global Inc na kupitia hapa Channel 10 kwa lengo la kufikishia ujumbe ambao unakupa katika mada husika. Leo hii tunazungumzia uchaguzi mwaka huu, uchaguzi mkuu 2015, uchaguzi ambao tunakwenda kumpata rais, pamoja na wabunge pamoja na madiwani.
kwa nafasi yake tuna nafasi ya kuzungumza kama Watanzania, na hii kama media inatakiwa kupatia ujumbe ambao unataka kufikia kwa nia njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi hiki mara baada ya kumaliza watu wetu wawili hapa gombea makada wawili kutoka hapo. Utapata nafasi ya kupiga simu na kutoa maoni yako mtazamo wako katika tunazungumza. Inawezekana wewe unapokea ndivyo sivyo, utatuambia hapa ndivyo sivyo, lakini lengo utatuambia mtazamo wako. Nini mtazamo wako katika haya tunazungumza? Mtazamo wako ndio tukao heshima kusikiliza na sio kutuambia kwamba mmechukuzwa hapo sio. Mtazamo wako utatokea mezani kutuambia nini unadhani ni sahihi. Twende. Asante sana. Waheshimiwa wa Tanzania wa waliobaki hawa wawili, siongeeni mheshimiwa Wasira kwa leo na mheshimiwa Sita. Na mimi ningesema hawa wawili, mimi kama Humphrey Polepole, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ninajivuna kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sidhani kama hawa wagombea wawili, kwa hadhi ya urais ulivyo, nafasi ile kubwa kabisa na mahala pale pa uraisi kwa maana ya ikulu, Mwalimu akapaita mahali patakatifu. Tunataka watu ambao hawana wa. Tunataka watu ambao wamewaelewa wananchi. Tunataka watu ambao wamekwenda bega kwa bega na wananchi kusimamia masuala yao. Tunataka watu ambao wako tayari kuweka nyuma haiba yao, wajihi wao, sifa zao, wakatanguliza mbele heshima ya wananchi, kwamba sisi si kitu kama si mamlaka ya hawa wananchi waliotupa dhamana. Na mimi nina furaha kusema kwamba viongozi hawa wawili kwa umri wao wamekwenda mbele zaidi, kwa wanapaswa kuwa na hekima, wanapaswa kuwa na uzoefu, wanaifahamu serikali kwa muda mrefu, wameanza kufanya kazi na Mwalimu na wanafanya kazi na awamu ya nne ya uongozi chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia Sita mheshimiwa amekuwa kwenye chama, lakini pia mheshimiwa Wasira amekuwa kwenye chama, akaenda kwenye upinzani, akarudi kwenye chama na kadhalika. Nataka niwazungumze hawa katika muktadha mmoja tu wa zoezi la kihistoria ambalo mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alituanzishia Watanzania, kwamba sisi tunakwenda kuzaliwa upya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata katiba mpya yenye maoni ya wananchi inayotokana na wananchi. Viongozi hawa wangu wawili wanatafuta nafasi ya juu kabisa katika Jamhuri ya Muungano kwenye mchakato wa katiba. Na tuambiane kweli, kwa sababu tunasema nitasema kweli daima na fitina kwangu ni mwiko. Ni kweli tu. Mheshimiwa Sita alikuwa mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Chini ya uongozi wake, bunge maalum la katiba lilipoteza dira, likavunjika mapema, wajumbe wengi wakatoka bungeni. Unapokuwa kiongozi unaongoza kikao kikavunjika, kwenye Ukristo wanasema kama una kondoo 100, mmoja akapotea, utawaacha wale 99 na utakwenda kumtafuta yule mmoja mpaka utakapompata, na itakuwa furaha kubwa. Na ndio maana imeandikwa ni furaha kubwa sana mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anaporudi mbele za maisha yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Walipotoka Ukawa, hata kama walikuwa wakorofi, sisi tuliwatazama. Hata kama wangeweza wakazungumza kwa namna nyingine, tuliwafuatilia. Mheshimiwa Sita kama kiongozi alimaliza bunge maalum likiwa na kwa kiasi kikubwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama changu, na wajumbe wengine kutoka vyama vile vingine vinavyobaki na wachache kutoka kundi la 201. Lakini bunge maalum likamaliza pasina ya kuwa limefanya muafaka, limejenga maridhiano na kuwa na uelewa wa pamoja. Na maoni yaliyotolewa na wananchi kwa kiasi kikubwa kabisa, yale ya msingi yote yakiwa yamefutiliwa mbali. Kwa msingi huo, sioni tukimpeleka pale juu atafanya mambo ya zaidi. Kuna siku moja nitakupa mfano, mama mmoja kutoka Zanzibar anazungumza masuala ya ubaguzi. Ubaguzi ni kosa la kikatiba. Anazungumza ndani ya bunge tukufu, anamuona mwenzake ni mtu wa rangi, anasema mtazame huyu rangi yake.
kutoka kichwani mpaka kwenye unyayo. Hivi huyu anaweza akawazungumzia Wazanzibari? Mama yule alifanya kitendo cha ubaguzi. Nilitegemea kiti kingetoa uongozi, lakini haikufanyika hivyo. Kama tutaanza kufanya mchezo na mambo ya msingi kwa taifa letu, hatutachukua muda mrefu. Siku moja mtu anasema, ah, kwanza ni kabila yenu nyinyi unajua ni hivi, ah, kwanza wewe dini yako wewe unajua ni hivi, ah, kwanza wewe rangi yako unajua ni hivi. Na taifa hili ambalo lilijengwa na waasisi wa taifa letu Sheikh Abeid Aman Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu awarehemu, tutaanza kuligawa vipande vipande. Kwa msingi huo, bado chama wana dhamana ya kuwatazama. Mheshimiwa Wasira, Mheshimiwa Wasira amekuwa kwenye serikali tangu awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Amekuwa kwenye CCM na amekwenda kwenye vyama vyenye mawazo mbadala na baadaye akarudi CCM. Katika watu waliokuwa kinara kabisa wa kusukumia mbali mawazo ya wananchi. Na hapa nieleweke, sifanyi makusudi kusema hivi. Wale wanaweza kunitafsiri nafanya makusudi. Mimi nazungumza iliyokuwa kweli na kweli tupu. Nina uhuru wa kuzungumza na kusema hivi. Najaribu kushauriana, kujadiliana Watanzania ya kwamba haya ni mapendekezo yangu kama mwana CCM na kama Mtanzania, na kusema ya kwamba huyu nadhani kwa mtizamo wangu mimi maana yake nini. Siku moja anahojiwa kwenye kituo kimoja cha televisheni, akaambiwa, "Hivi umeshaambiwa kwamba wananchi wanaweza kumwajibisha mbunge wao. Wewe unalisemaje hili?" Akasema, "Unajua hili ni jambo la kinadharia na kinadharia. Yaani haliwezekani, halifanyiki duniani kote." Mimi ninaangalia TV nikasema, "Mheshimiwa Wasira, unachokisema sio kitu sahihi. Katiba ya Kenya, ibara ya 104 inasema wananchi wanaweza kumfukuza kazi mbunge wao. Katiba ya Uganda, ibara ya 84 inasema wananchi wanaweza kumfukuza mbunge wao. Katiba ya Ethiopia, ibara ya 12, ibara ndogo ya 3 inasema wananchi wanaweza kumfukuza mbunge wao. Katiba ya Nigeria, kwa Senate na kwa House of Representatives, vivyo hivyo, katika ngazi zote hizo mbili, wananchi wanaweza kumfukuza mbunge wao kama amekwenda kinyume na makubaliano ya msingi ambayo yeye aliingia na wananchi kupewa nafasi hiyo kuwa dhamana." Umefika wakati Watanzania tunaposema katika ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, "Wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali na vyombo vyake vyote vitapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi." Kiingereza ndio tunasema sovereignty of the people. Msingi wake mkuu ni wananchi kuweza kuwawajibisha viongozi wao. Kwa hapa Tanzania tumesema mwenyekiti wa kijiji, unajua akikosea wananchi wanaweza wakaweka hatuna imani naye na unaondoka. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji si anachaguliwa yule na wananchi? Ndio. Sasa kama mwenyekiti tunaweza kumfukuza, na mwenyekiti ndio kiongozi wa serikali ngazi ya msingi kabisa katika taifa letu. Maendeleo yote ya taifa hili, msingi wake, shina, upo katika serikali ya kijiji. Kama huyu tunaweza kumtoa, kwa nini tusiweze kumtoa diwani? Kama tunaweza tukamtoa diwani, kwa nini mbunge asitolewe? Ile hali unajua, kutoka mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tano, mbunge anaenenda ndivyo sivyo katika jimbo lake. Kwa nini wananchi waachwe na mbunge ambaye anaenenda kinyume na matakwa ya wananchi, na wananchi ambao ndio msingi wa mamlaka yote wasiweze kumwajibisha? Okay. Kwa msingi mmoja wa kwenda kinyume na maoni ya wananchi na kushindwa kusimama upande wa wananchi na kuwasemea na kusimamia hoja zao, mimi sielewi akienda Ikulu atakuwa anamwakilisha nani, kama katika jambo dogo la katiba na maoni ya wananchi haikuwa rahisi kuwasimamia hao wananchi waliotaka nchi yao ijizae upya. Tupate mrejesho, tumezungumza sana sisi. Sasa baada ya hapo pamoja na mzee Sita, hawa tunaweka pembeni. Kwa makada hawa sita tutakuwa tumemaliza.